Kwa kweli tuko hapa kutoa ujumbe kuhusu timu zetu za shule ambazo zimeweza kufaulu kufika mpaka nationals. Tukianzia mwanzo ni timu ya under 16 ambao wameweza kufaulu kwa mara ya kwanza mpaka kufika national na wakawa washindi watatu. Hiyo imewapatia changamoto vijana wetu wakubwa ambao nao kutokamana na mwelekeo waliouona kutoka kwa vijana wadogo, imebidi nao kwa mara ya kwanza waweze kufanya bidii mpaka kufika nationals. Na mpaka hivi tunatarajia kwamba mnamo tarehe moja watasafiri mpaka Nyeri kwenda kuwakilisha region hii ya Coast. Hatuendi kule kwenda kama tour, lakini wanaenda kule wakiwa na matumaini makubwa ya kufaulu, kwani michezo hii iliyopita wameifanya na difficulties za kutosha, ikiwemo Ramadhani wamefunga na wanacheza na wameweza kufikia pale. Kwa hivyo kutokana na kuwa Ramadhani itakuwa imeisha, ni matumaini yetu kwamba wataweza kwenda kufanya vizuri zaidi. Pili, wale vijana ambao ni under 16, kuna watatu ambao wako katika timu hii ya wakubwa, kwa hivyo hiyo itawapatia pia changamoto ama nguvu za kutosha. Na pia vijana hao wakubwa nao, kuna watatu ambao wanacheza timu za nje kama vile SS Asad, kwa hivyo wana uzoefu wa kutosha, kwa hivyo kwenda kule bara kwao si jambo la tatizo sana. Tatu, umoja ambao wamekuwa nao na nidhamu, nafikiri ni mambo ambayo yamewezesha kufaulu mpaka kule. Hiyo ni kuonyesha kwamba nidhamu ni chombo muhimu sana hata katika michezo. Nne, mwalimu wetu mkuu ambaye ni mwanamke, lakini ni mwanamke ambaye ameonyesha uzoefu wa kutosha katika kusimamia mambo ya michezo, ameweza kufaulisha timu yetu. Kama table tennis imekuwa ikienda nationals kwa muda mrefu, kwa sasa ndio tunachukua timu ya nationals, na hii ni kutokana na support yake juu ya usimamizi wake mzuri, kuweza kuweka walimu wake pamoja, kuweza kuweka vijana pamoja, kuonyesha kwamba umoja ni nguvu na usimamizi wa busara pia huweza kuifanya timu ikafaulu. Kwa hivyo kutokana na hayo yote, tuna matumaini kwamba tunapofika Nyeri huenda tukafaulu na hata kurudi na kombe lile, kuonyesha kwamba pwani michezo ipo. Kwa majina ni Hassan Mohamed, kwa jina maarufu Captain Aramisi, na naishukuru sana timu yangu ya Aramisi kwa matokeo mazuri tuliyopata. Yote hayo yaliletwa na vijana wetu under 16, ndio waliotupatia changamoto kubwa na tukajituma na mpaka sasa hivi tulipofikia. Na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupatia uzima na nguvu na uwezo wa kucheza, na tuko na matumaini makubwa ya nationally tunapoenda Nyeri, tuko na uwezo wa kuwini kulingana na tulicheza mchezo wetu tukiwa na saumu, na sasa hivi tutakuwa tunaenda huko. Nikiongezea, nimkumshukuru mkubwa wa shule hii Madam Kugula Mwanamisi kwa sababu ametupatia motivation yenye sijaona. Nimekuwa Kaya TV, nilikuwa Mkongani, lakini nilikuwa huko sikupata vitu zenye nazipata hapa, so imekuwa kwangu ni mwamko mwingine. Nimeona it's like ni nyota mpya imekuja hii. So na matumaini makubwa ya kwenda kufanya vyema sana katika hiyo tournament ya Nationals huko Aberdare.